Kikundi cha akina mama kwa jina Ismakar watoa ushuhuda jinsi ambavyo wameweza kunufaika na mpango wa kuinua kiuchumi. Kikundi cha akina mama kwa jina Ismakar kutoka LMD wadi ya Borat ambacho kiko na wanachama 50 wanajihusisha na uwekaji akiba na kupeana mkopo usio na riba. Wanachama wa kikundi hiki hupewa mkopo wa kujiendeleza kila mwezi baada kutoa mchango wa shilingi 200. Kwa mujibu wa Bi Abdi Agedi ambaye ni mwenyekiti wa kikundi hiki, anasema kufuatia changamoto ya kutafuta maji na malisho ndiposa wakajiunga na kuanzisha kikundi chao. Tiki kikundi tumekutana kama kina mama wafugaji kwa sababu sisi kawaida sisi wafugaji tumepitia a lot of challenges. Kuna challenges ya ukame, kuna hii mambo na climate change ilikuwa imetuadhiri sana. Kama wafugaji, mifugo zetu nyingi ziliisha kwa sababu ya ukame, hatuna maji. Kama kina mama tunatembea masafa marefu kutafuta maji na pia malisho ya mali zetu. Kwa sababu ya hiyo, tumekuja pamoja kama kina mama, tumeungana pamoja kama kina mama ili tuweze kusaidiana. Bigedi anasema mwaka uliopita walifanywa mchango kwa makundi 18 kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Isiolo, ambayo anasema kwamba imeweza kuwanufaisha pakubwa kwa kuwa imeimarisha kilimo na ufugaji wao wa mbuzi. Stia December tulifanyiwa mchango na gavana wetu Guyo kwa hii umbrella Isiolo Voice of Women Network. Tuliweza kuchangiwa 35 million katika hii network. Hapo ndipo tukaanza kugawa katika vikundi zetu 182 na kila kikundi lipata 1175. 1175 yetu tuliweza kuweka kuongezea katika kikapu yetu ambapo tulikuwa tukisave pesa, na baada ya kuongezea kwa kikapu yetu hapo ndo tuliweza kupea kina mama loan, na kila mama alikuwa anachukua loan na kujisaidia nayo kibiashara. Kina mama wengine walikuwa wanafanya biashara ya mbuzi. Kama zamani alikuwa ananunua mbuzi mbili kwa sababu ya pesa, baada ya kupewa hiyo loan aliweza kujiongezea katika biashara zake, na saizi mama moja anaweza nunua mbuzi 10 na wanashikana kama wamama tano wananunua mbuzi 50. Wakinunua mbuzi 50 hapo inawaboost na wanapata faida. Hiyo faida wanapata hapo ndio bado wanazidi kusave na wanalipa school fees ya watoto yao, na hiyo pesa ndio wanajisaidia kujimudu kimaisha. So kupitia hiyo fundraising tuliweza kufaidika sana. Kina mama wengi zamani hawakuwa na pesa, but baada hiyo mchango ya hiyo harambee tuliweza kujisaidia kwa sababu iliboost savings yetu. Na kila mama aliweza kujiongezea kwa biashara yake. Kama labda mama zamani alikuwa ananunua mboga kilo 5, baada hiyo harambee kina mama alikuwa anajiongezea na aliweza kununua labda mboga kilo 10 ma kilo 20. Kama ni duka mama anajiongezea, na hiyo iliweza kuboost biashara yetu. Ametoa wito kwa gavana Guyo awanufaishe akina mama wengine katika gatuzi hili. So hiyo mchango ya gavana Guyo ilitusaidia sana. Sisi kama kina mama wa Borat tuliweza kufaidika sana, na ilikuwa across all Borat kwa sababu tulikuwa na vikundi 182. Hizo vikundi zote zilipata pesa equal na tuliweza kujisaidia katika vikundi zetu. Na hata saizi tunaweza kuwatembeza muone, tuko na wamama wamefungua biashara ya duka, kuna wale wanafanya biashara ya mbuzi, kuna wale wanauza nguo na kuna wale wanauza mboga. Na hiyo pesa iliweza kutusaidia sana. So mimi napenda sana kupongeza gavana Guyo kwa sababu sisi kama mama wafugaji, ile vile tulikuwa tumehitiwa na hiyo mambo na climate change, saizi tuko sawa, manake tuko na pesa mfukoni, tunafanya biashara yetu vizuri na tunasomesha watoto na tunaendelea vizuri na maisha yetu. Na ningependa sana kupongeza gavana Guyo kwa sababu ametusaidia. Na sisi kama Isiolo Voice of Women Network tuko across Borat mzima. Kuna zile ward ambapo katika Isiolo hawakuweza kufanyiwa hizo fundraising, lakini mimi kama mama mimi nimefaidika, na ningeomba pia vile mimi nimefaidika hata wamama wengine wale wajafanyiwa mchango ama hiyo harambee waweze kufanyiwa ili hao pia waweze kusaidika. Naye Abdia Mohamed ambaye ni mwanachama wa kikundi hicho anasema kupitia mpango wa gavana Guyo kuwainua kina mama na vijana kiuchumi imemsaidia kumlipia mwanawe karo ya shule. Binafsi nimefaidika sana kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tunafanya hata hiyo VSLA, lakini VSLA ilikuwa ni hiyo mchango wetu sisi, tunatoa pesa tuseme kama savings yangu, lakini hiyo pesa venye imekuja imenibustia kwa sababu nilikuwa nachukua kulingana na hiyo savings yangu, lakini venye pesa imeongezeka kwa sanduku ya kikundi nimefaidika kwa sababu mimi niko na mtoto ya university
Mimi hiyo first year yake alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana. Nilikuwa nilipe pesa 250 ya hiyo mtoto. Sasa nimeanza nilikopa kwa group karibu 70,000 nimechukua nikapeleka mtoto yangu shule. Kitambo anaendelea hata mimi nazidi kulipa hiyo nyingine ndio tamu nyingine hii semester inakuja tena niweze kumlipia. Kwa sababu ile mfugo ambaye ningekuwa nategemea kumuuzia manini wakati ile ajilali mifugo iliisha. Sasa hiyo imenisaidia na mtoto wangu ajai fukuswa. Wenye mimi napata kidogo ile mimi na save mali nyingine na hii ya group imenisaidia sana. Amemshukuru Gavana Guyo kwa mpango wake wenye manufaa mengi na kumsihi aendelee na moyo huo huo wa kuwasaidia akina mama. Nashukuru Gavana Guyo venye ametufanyia kwa sababu hakuna gavana ambaye amewahi kuchangia wa mama hivyo na kuboost wa mama hivyo. Na gavana naona yeye amefanya kazi mzuri sana kwa sababu wa mama wengine hawakuwa hata kwa biashara wamekuwa kwa biashara na wameanza kusaidia watoto yao. Venye mimi nimefaidika pia si moja ama mbili, wengi tumefaidika sana kwa hii kikundi yetu ya Ismaka. Tumeshukuru na tunasema endelee hivyo na akuwe na hiyo moyo ya kusaidia wamama kwa sababu akisaidia wamama amesaidia jamii. Si pesa ile anapewa anasaidiwa na wamama inaenda kwa mtoto, kwa baba, kwa familia mzima, kwa nyumba. Kwa hivyo nashukuru gavana aendelee na hiyo moyo, aendelee kutusaidia sisi wamama na tumemshukuru, tunamwombea Mwenyezi Mungu. Bi Mohamed amewasihi akina mama kujiunga na vikundi vya akina mama ili wazidi kunufaika na mpango wa Gavana Abdi Ibrahim Guyo. Wito kwa hiyo wamama wajawahi kuingia kwa kikundi, waingie kwa kikundi. Hata hiyo gavana akitaka kuwasaidia ataweza kusaidia mtu binafsi. Wewe ukiwa umejiunga kwa kikundi kama venye sisi tulifanya, kwa hiyo kikundi anaweza kukusaidia venye ametusaidia kwa hiyo mchango ametufanyia. Kama hatungekuwa tumeungana hatungepata hiyo faida. Kwa hivyo nahimiza wamama ambao hawakuingia kwa grupu ya wamama wajiunge kila mahali wako katika kaunti ya Isiolo ndio waweze kusaidika, hata watafikiwa siku hiyo na hiyo mchango kama hiyo, at least wasaidike hata wa kama sisi. Kwa upande wake Bi Amina Muhammad anasema mpango huo wa Gavana Guyo ameweza kuboresha biashara yake ya mbuzi na kumwezesha kumlipia wanawe karo ya vyuo vya anuwai. Soko ya mbuzi wakati alikuwa hatujapata hiyo mchango ama tunashikana hivi kwa sanduku, ilikuwa mbuzi moja wa mama wawili tatu, mbuzi mbili, ilikuwa nashikana hivyo. Kwa wakati huu tulisaidiana, tunaongeza kitu yetu kidogo kwa sanduku, hiyo mchango umetufika. Manyoe zamani watu wawili tatu nanunua mbuzi moja, saa hii mtu mmoja anaweza nunua mbuzi tano, sita, saba. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuliendelea tu hivi, alhamdulillah, mtoto alikuwa yuko nyumbani, hakuwa anaenda shule, saa hii ameenda shule. Ile nataka anaenda college, ameenda college ile ya sekondari amesoma. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Halima Muhammad ambaye pia ni mfugaji wa mbuzi na mwanabiashara anasema hapo awali alikuwa akipitia changamoto nyingi katika biashara yake, lakini kupitia juhudi za Gavana Guyo kwa mpango wake ameweza kunufaika pakubwa. Anauza mbuzi tangu zamani, mbuzi mbili tatu. Bado mimi ni mama, nalisha watoto yatima. Nimesomesha karibu watoto tano. Lakini wengine nilikuwa nimesomesha na shida na madeni. Kitambo nimepata hii pesa ya juzi, gavana wamejaribu kutusaidia na mimi nilikuwa nanunua mbuzi chache, sasa hivi nanunua mbuzi mingi. Kama sasa hii masenge kubwa kubwa hii, tulikuwa tunaweza hata siweza kununua hata moja. Lakini kwa saa hii vile tumebustika, naweza nunua hata senge mbili tatu kubwa kubwa. Sasa kwa masenge mbili kubwa kubwa nikinunua naweza pata hata kwa siku 700, 800. Kwa siku yani kama Friday ama Monday naweza pata hata 1,500. Na samani hata kupata 200 ni shida sababu pesa iko chini. Ama unaenda simama nyuma mtu ako na pesa ndio mtegemea kugawia 200. Lakini tunashukuru alhamdulillah, sasa tuko sawa. Kwa kulingana leo pesa tuko sawa na sasa nunua mbuzi. Hivi ndio nasema gafa naendelea kutusaidia na tunamshukuru na Mungu amweke saidi na saidi. Amewahimiza akina mama kujiunga na vikundi na kutoa wito kwa Gavana Guyo kuendeleza mpango wake uwafikie wengine. Vile vile Bi Muhammad ametaja suala la usalama kuwa changamoto kuu inayowakabili wakiwa wafugaji, hivyo kuomba serikali ya gavana kuingilia kati
kutatua swala hili. Wote waungane kama sisi, waendelee mbele na washikane hivyo vile tunafanya, ndio hata wasonge mbele wasomeshe watoto. Ningependa pia ushauri gavana kwa sababu kuna wamama hawajafikiwa na hiyo msaada yake. Naomba wafikie wote. Bado kama sisi wafikie na wamama wasaidike zaidi, ndio bado wamshukuru yeye. Na naomba bado watusaidie. Mungu naye atamsaidia na Mungu atulete usalama. Kwetu hapa shida kubwa kabisa ni usalama. Abdi Agedi ameongeza kusema hapo awali walikuwa wakipitia dhuluma za kijinsia, lakini walipojiunga na kikundi cha Ismakar, taswira ya maisha na uchumi wao umeboreka, nyumbani na lishe kuimarika miongoni mwa watoto. Kesi za GBV zilikuwa nyingi sana, kina mama wanatandikwa, tunatorokea wai wetu ama tunatorokea nini maisha yetu, lakini tangu tujiunge na kikundi kina mama sahi wako stable, tuko na pesa mfukoni, tunafanya biashara vizuri, tunapeleka watoto wetu shule vizuri. Hata mambo na nutrition, watoto wetu saizi wanakula vizuri, hakuna shida na hali ya mambo na nutrition. Tunajua kununulia jamii chakula vizuri, pia tunaangalia hata wazee wetu vizuri sahii. Hata mambo na GBV cases imereduce katika hii kijiji yetu kwa sababu kina mama wako stable. Ni mwaka mmoja baadaye ambapo tunazuru katika eneo hili la LMD katika wadi ya Burat, ambapo tunakutana na kikundi cha kina mama ambao ni kikundi cha kina mama 50 wa Ismakal Women Group, ambao wanatueleza, wametueleza vile ambavyo wameweza kunufaika na mpango wa kuinua kiuchumi, mpango ambao uliweza kuzinduliwa na gavana wa gatuzi hili la Isiolo Abdi Ibrahim Guyo mwaka uliopita. Nikiripotia runinga ya Waso kutoka eneo hili la LMD wadi ya Burat, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.